walikuwa wapenda nao, kumbrazi kidogo walikuwa ni wazamini wetu kwa ajili ya vibao. Mpige ngeo mpaka akome msi. Mbio mbio unangiri unamkata ta ukibao cha kidari ya kapo ndani kwa ngufu. Sindi. Wese kuna pesa setu bure msi. Na nakwambia hivi msimamo ni ule ule msi. Jishia aki ya mungu takulia hapa. Baba vipi? Najikinga. Jichunge huku ukimtegemea Mungu. Mtu anakuwa kabisa unakaa hapo na unamfanyia mfanyia hivi unafanyia hivi utaondoka. Ai. Najisikia vitu vinapita pita huko na nini na sia na sio ni nini alafu anaambia na tulia. Tumuondoe tu. Sema ke. Sio kwamba ni typhoid. Sio typhoid. Sasa itakuwa ni nini? Hii ni equilibrium. Equilibrium. Equilibrium unajui? Sikiliza. Mimi nimesoma mambo ya professor. Niko very professional. Ndio. Tunajifunza kuwa perfected, perfection. Ndio. You understand? Mm. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa perfect crisping. Ndio. Yupo ni mtangazaji. Kuna kitu kinaitwa perfect combo, ni combo ambayo kitaalamu iko very perfected. Ndio. Alafu kuna hichi kitu kinaitwa perfect electronics. Ah, perfect electronics. Eh, yupo Kariakoo mtaa wa Uhuru na Sikukuu. Aha. Eh, ukienda kama unataka TV anakupa TV perfect, fridge perfect, mashine ya kufulia perfect, AC perfect, radio, masabufa yote perfect, vitu vyote vya electronics very perfect. Hata bei zao. Bei zao ziko very perfect. Delivery. Delivery ziko very perfect. Say warranty. Warranty zao ziko very perfect. Ah, sawa sawa. Na wewe unataka nini? Perfect. Sasa nenda perfect electronics. Sawa.